Baca macam apa itu sih kan kawin ayat 20 bahasnya semuanya kami salin macam apa atau itu sih kan kami salin macam apa kawin ayat 20 jadi bahasnya semuanya sih kan kamu kawin pada salam apa yang disuami sih wampoa ketika dikawin di dalam jasa sana dikicara dalam suamiku Mheshimiwa wabunge, komredi Sanjibani Mtembo, jimbo la Kibamba, na komredi Mitila Alexander Mkumbo, jimbo la Ubungo. Na kwa heshima na unyenyekevu kubwa tutoe uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya pamoja na sekretariat na viongozi wetu kutoka kwenye kata zetu 14 ambao ni wajumbe halali kwa kawaida kwa mujibu wa katiba yetu, hususan wale wanaosoma katiba yetu. Kikao hiki kiko kwa mujibu wa ibara ya 76:9 ukurasa wa 73 wa katiba yetu mwaka 77 toleo la 2020. Nianze kusema kwamba kupitia chama chetu sote tunatambua kwamba tuko kwenye uchaguzi ndani ya chama. Niwapongezeni kwa kweli kwa kazi nzuri na njema mliofanya katika uchaguzi wa mashina yetu yote 1969. Uchaguzi ulifanyika kwa amani, na kama tunavyojua kwenye chaguzi zetu za chama malalamiko yanakosekana, lakini wapisheni kwamba katika kikao chetu cha usalama na amani tulichokaa tarehe 19 tulipata fursa ya kupitia malalamiko yote yaliyowasilishwa katika ofisi ya katibu wetu wa chama kwa kuwaita wahusika wote. Lakini vikao hivi ambacho leo tumekaa kipo kwa mujibu wa kanuni yetu ya uchaguzi, soma katika ukurasa wa 25 fungu la 3 uchaguzi wa viongozi wa ngazi za tawi. Niwapongeze wenzetu waliofanya kazi nzuri kwenye matawi na nje kwenye kata, kaa kikao na mapendekezo, na hatimaye leo tutafanya kikao hiki cha halmashauri kuu na kikao cha uteuzi. Nishukuru sana kamati yangu ya usalama na maadili ambayo ilifanya kazi kwa niaba yetu, na kamati ya siasa na kamati ya halmashauri kuu iliona pamoja na kazi nzuri iliyofanya kwenye kata. Tuliwaita waombaji wote kwa nafasi tatu: mwenyekiti, katibu na wenezi. Lengo kuu ilikuwa kujiridhisha kwa wale wote walioomba nafasi hizo, kwa sababu ziko taarifa za kiintelijensia kwamba uchaguzi wetu huu na wenzetu wanapendeza watu wao. Kwa hiyo katika kikao kulivyokaa vya usalama wa ndani, tuliweza kuwapitia na kuwasaili wale wote waliomba nafasi na kujiridhisha na kutoa taarifa yetu kwenye kikao cha kamati ya siasa. Tumia nafasi hii kwa kweli kwa dhati kabisa kuipongeza kamati ya siasa ambayo nayo imepata fursa kupitia waombaji wote kwenye matawi yetu 137 kwa nafasi zote tatu nao watoa mapendekezo yao, na ndio sababu ya uwepo wetu leo hapa. Rai yangu mimi kwa jukwaa la halmashauri, uchaguzi huu unafuatia ule wa 2017 uliofanya ndani ya chama, na wote mashuhuda kwamba uchaguzi ule ulifanyika kwa chini ya wilaya. Uchaguzi huu ambao tunao sasa kama wilaya ya Ubungo, uchaguzi wetu wa kwanza. Kwa hiyo rai yangu kama walivyosema viongozi wangu hapo mbele, niwaombeni sana atende haki kila mmoja aliyeomba, lakini tukitangulize chama tena. Najua nani nimepata fursa ya kukaa kwenye vikao vyenu, tukapitia majina ya waombaji wote
ini yang terusak. Maniang ko mag-ikaw ini na kita ko mag-breath sa moment niya niya sa panitap ng patang na may nakatazin na sa leo na panyagtuzi pagkakos niya. Nalisin ang kutiyak ng kanyang takamatiya siyasa tulisin na tiya sana mapinikeso yan ko ang patang na kini na mapinikeso yan kunyit pabiyo takamatiya siyasa sa kasa. Akin yang maineo, beliau lakukan apa siasa sama maineo, ya ya mata wir, kalau sekarang mungkin, mungkin, saya pun perlu wir, atau kemana lagi? Sasa kata di kau ini di nyombe, pokoknya lah kasih ibu buat beliau buanai, muridi. Saya pun tanya tentang orang yang tahu begini. Kalau begini saya tidak mungkin ada musik yang saya kata atau wilayah. Katimu ada petisi. Mulai rasim ya katibaya. Ibu kaya orang dalam kumar bertanya. Yang kau makan di limbo, lalu banyak kau beri kasih. Jadi maka kau jumpai wan masyarakatku kaya itu. Ini tuh kayak si kami untuk kamu. Angin jago lagi. Tak kalau aku itu ada yang kau cinti. Kita mulai sana ketika kau ini jalan masuk. Buka wala tahu pula mungkin. Kau menjadi tuh itu asis sebagai pemain itu sanjaya sudah hasil. Wakazia kuwa ada di banyak wilayah Indonesia yang cerita. Kote ni mashuhuda pamoja na kwamba ya sasa hivi rais wetu yuko kule Ghana au tarehe 28 mwezi huu ameweza kupata nishani kwa amekabidhiwa pale Ghana, lakini pia amepata tuzo ya mwaka 2022 katika kusimamia ujenzi wa miundombinu. Lakini kupitia gazeti la Times pia ameweza kuwa miongoni mwa viongozi 100 wenye ushawishi mkubwa duniani. Ili pia tumeona katika nchi yetu hivi majuzi walikuwa na kilio cha wafanyakazi takriban 600, lakini kupitia awamu yake ya sita ina uongozi wake ameridhia nchi yetu wafanya kazi kupandishwa kima kwa kiwango cha asilimia 23.3. Kwa hiyo nitaomba ukiridhia haya tuyatoe baadaye baada ya kikao chetu kama tamko la halmashauri kuu katika wilaya yetu ya Ubungo kumpongeza rais wetu na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kazi yake hii. Na mwisho, ili nisije nikasahau kwenye kanisa wangu huko hapa, chama chetu tulipata bahati ya kutembelewa na viongozi kwa baraza la ardhi na ile si kasahau mchoni. Naomba mtakuwe kwamba katika wilaya yetu sasa tunalo baraza la ardhi kwa wale viongozi hapo mwanzo tulikuwa tunaenda kule kwa jamaa la Kinondoni, sasa hivi liko pale kwa mkurugenzi. Kwa wale watakao kuwa na kadi ya hivi, basi tutakuwa kwamba huduma imetokea karibu. Sasa baada ya kusema haya, mtamke rasmi kwamba kikao hiki cha halmashauri kuu kwa mujibu wa katiba ibara kusimamia nidhamu amani kwa wajumbe wote, majadiliano yanayofanyika ili kudumisha mazingira ya amani na umoja. Haya imeendelea kuwaomba kwamba kikao hiki tunatengeneza afya, tunatengeneza afya ya kisiasa kwa wanachama wetu. Naomba kwawe na simu wako zetu kama anavyosema mwenzetu kwa mazoezi meneza hapa kwamba zile simu zetu tunaenda kwenye mtetemo, lakini kuulizwa swali fulani sio mahali pake, naomba lizingatiwe.
του πούντζε Σύρια, και το έτσι κάνω και κούκο. Πολύ κακά που πούντζε Σύρια, και το έτσι κάνω και τα κάθμια για σιάσα να τα φυλάει. Βάλε από σε μάιο, να μην τα κράσει από πάνω πάνω. Η καουτσέ του μάλλον, που ήταν η Μασαβουκού, για σύσσε με την καβλαία του Ογούρου. Τα κουφάλια ο Τιούμψη, ο Γομβέα, κάτι σαν μαθάκι, παλαπάσια ο Μιχίτσι, κατσίλ, να μιλέσει. Είναι πολύ δράση.